Hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana hapa It is Halo Style, channel ya kupendwa kwa ajili ya mishono mbalimbali design mpya kila siku. Subscribe na mpango mzima mpenzi tazamaji, hivyo subscribe na bonyeza kengele itakojitokeza baada ya kusubscribe. Ili kuwa nami kila siku tunaposhare video hizi nzuri sana design mpya za mishono, classic design za kisasa zinazokwenda na wakati, utapata kujionea hapa It is Halo Style. Tunaweka kila siku video mpya na nzuri kabisa za mishono ambayo inakuwa ni classic na mipya kabisa, mishono inayokwenda na wakati. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, na tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea design za leo nilizokuletea za mishono ya vitambaa, mishono mipya kabisa na mizuri sana ya kupendeza inayokwenda na wakati. Na kwa video mbalimbali mpenzi mtazamaji, tafadhali search hapo It is Halo Style, na watakuletea list ya video mbalimbali tuzo share toka hapo mwanzo za mishono mizuri sana kadha wa kadha, ya kaftan, bubu, magauni ya half, magauni ya kuachia, mishono mizuri kabisa, magauni ya tight, mishono ya magauni ya vitenge na kadhalika. Vyote utapata hapa It is Halo Style, ndo chimbo nzuri kabisa la mishono ambayo ni ya kisasa kabisa na ya kupendeza. Vile vile utatupata katika mitandao mengine kama vile Facebook, huko tuna group letu nzuri la mishono mipya vitambaa. Ukisearch tu hivyo mishono mipya vitambaa, watakuletea mishono mbalimbali, video tofauti za mishono tunazishare hapo kila siku. Design imependwa kabisa na natumai utaenjoy. Hivyo jiunge nasi katika group letu huko Facebook ili uweze kujionea updates za kila siku na mishono mipya tuna upload hapo kila siku. Vile vile TikTok utatupata kama @itishalostyle. Huko pia tunashare video mbalimbali za mishono ambayo ni mizuri sana. Natumai hutojutia kuangalia video zetu. Tafadhali to follow pia na huko TikTok ili uweze kujionea mambo mazuri kabisa kila siku. Na asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tunapoelekea tamati katika video hii. Tafadhali kwa maoni au ushauri tupia hapo chini comments yako au suggestion ya video gani zaidi unapendelea tukuwekee katika channel yetu ipendwa. Asante sana kwa kuwa nami. Subscribe mpenzi mtazamaji ili uweze kujionea vitu vizuri kila siku. Asante kwa kuwa nami. Nashukuru sana. Karibuni tena hapo baadaye.